Wako. Hala Kenyapower. Hey, Onsongo. Kuna mtu mwenye amepaki gari kwa barabara. Hey. Na ni Mike Wako. Wamekuja. Alikuwa ameka gari unajua jini ya stima. Hey. Hala nataka ukuje umsike. Hey, nakimbia hapo kwa na one touch. Shida iko wapi? Utaona kitu ya yote hapo juu. Na, si huku naona mawingu, nini shida kwa nini? Nini stima imepita hapo, ikaenda hiyo hiyo poma. Inanusu nini? Sasa wewe, unafikiria hiyo kepo ikitoka hapa juu, ikianguka hapa chini, kuna nini itatendeka hapa? Maiku wapu, niambie, wachonjo, yes! Mwutu wa CPC alisema. Onsongo. Pesa ya kawash. Hey! Kawash ni kawash gani? Kwani hapa ili kuna kawash? Si nimesha gari huko nje. Wapi? Wapi? Nimesha gari. Pesa. Mimi kwangu hapa nje kuna nyasi. Nimekuja pesa ya kawash. Na pesa ya parking. Parking hapana, parking kama ni parking mimi nitauliza wewe. Alikuwa anataka park gari ya miti. Mimi hapana, ndio kwa kijiji. Ndio watu wa kijiji watu sika tensode. Hey! I'm going to go to the house. Hala Kenyapower. Hey, Onsongo. Kuna mtu mwenye amepaki gari kwa barabara. Hey. Na ni Mike Wako. Wamekuja. Wewe unajua alijifanya mjanja ati abaki kwa wa nyumba. Akaamua abaki hapo kwa barabara. Sasa nataka ukute na ile kodi yako ya Kenyapower. Eh, hey, nimefaa ile kodi bwana. Alikuwa ameka gari unajua jini ya stima. Eh. Hey. Nataka ukute umsike. Hey, nakimbia hapa bwana one touch. Hapa nimefika one touch. Leo lazima tutengeneze pesa. Eh, hey, atajua chui. Kapara paki gari kwa nyumba na paki hapa nje kwa barabara. Eh, hey, atajua chui. Sasa utaki kutoa kwa gari. Kwani unataka kunikugonga na uniletee kesi hapa ndio? Nataka niende. Wewe umeona nimeingia kwa gari. Nataka kutoa kwa msimamo kwa gari. Shida yako nini? Uone shida. Shida iko wapi bro? Wewe utaona. Nini? Si niko kwa barabara? Wewe angalia huko juu. Nini? Shida iko wapi? Utaona kitu ya yote hapo juu. Si huku unaona mawingu. Nini shida yako nini? Nini stima imepita hapo ikaenda hiyo poma. Inanusu nini? Sasa wewe unafikiria hiyo kepo ikitoka hapa juu ikianguka hapa chini kuna nini itatendeka hapa? Unataka watu wa nini kepo ikiona gari yangu inaanguka itatoka juu ya mtu kwa gari? Nataka watu waungue wote hapa. Watu wa gani? Natoka watu kwanza. Kwani sasa kaa napita hapa na kepo hizi yamka kaa napita bwana. Wewe acha shida yako nini? Shida yako nini ndugu yangu? Cha. Nini kwani?
Bro, bro, bro. Bro, I just got a bro. Angalia bro, mimi nimekuja hapa. Nimetembelea kijana mwingine mdogo anaitwa Onsongo. Mimi ni mgeni. Sasa ukiniambia mambo ya Onsongo, sijawahi muona na msikianga tu. Angalia, cheki bro. Mimi ni mgeni. Nimetembelea rafiki yangu hapa aitwa Onsongo. Nimemtembelea tu sio kwa ubaya. Mimi nimepaka gari, huwezi shuka kwa gari na uanze kuangalia juu kwa hapa. Sikujua kuna waya stima hapa. Unajua rules za kuwa driver, be careful always. Hata mahali unapaki unafaa kuangalia kila mahali. Hiyo place umeweka gari iko safe. Fanya hivi bro, tusikosane. Tusikosane bro. Uko na 5k hapo. Ndio tuangelele hiyo maneno. Sasa cheki fanya hivi. Hatuwezi kosana, haijafika hapo. Last time usonga gani kamwa pesa kawo shae usonga gani kamwa pesa zijia ya parking shae ana kwa barabara kisini shida ati stima sasa mtu atakuwa anisha gari akiangalia kaka kuna waya stima juu ifa wako tu akivu wako tu hapa na ni 50 fanya kuna gari karifu wangu wako unaona sasa mshoe ni ndana naye. Wewe unajua ni Kenyapower fake. Wewe ule unyenye utanyesha mtoto asome kupo kupwa. Ah, sa Indian Ocean wale za kucheza na mimi. Ngakuingia wale wa Indian Ocean. Wale wenye wanafaa madera yani. Ma. Afaro, sina kupwa. Mimi sina kaka madera. Eh, wale za kucheza na mimi ni ile ya chips. I'm going to go to the house.